Kwenye habari za michezo na burudani tuko na Ruben Mchome. Ruben, naona Tanzania imeng'ara tena Cecafa. Ya, imeng'ara tena kwa maana kwamba rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Leodegar Tenga amesitia tena nafasi yake. Sasa. Rais wa shirikisho la soka la kandanda nchini TFF ametetea vyema nafasi yake ya wenyekiti wa Cecafa kwa kuchaguliwa tena kushika nafasi hiyo kwa miaka minne ijayo. Mwanamichezo wetu Hemedi Kivuyo anayo taarifa zaidi. Msukumandinga huyo wa Yanga na Pan Africa miaka takriban 20 iliyopita saa Leodegar Tenga ameikuwa tena nafasi hiyo kwa kupata kura zote 11 za wajumbe waliopiga kura hizo, huku aliyetarajiwa kuwa mpinzani wake kuonekana kabisa katika mchuano huo. Katibu mkuu wa vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati Cecafa Nicholas Musonyi amewataja wengine waliochaguliwa kusaidiana na mwenyekiti huyo kuwa ni Darek Ada kutoka Sudan, Rail Samura kutoka Rwanda, Sayyid Walter kutoka Ethiopia na Abdul Han kutoka Somalia. Anawahakikishia kwamba atafanya kazi kwa bidii, kuona kwamba Cecafa imesimama imara kama ilivyokuwa kwa miaka minne ambayo Bwana Tenga anakuwa mwenyekiti. Nafikiria kwamba wale ambao wamechukuliwa leo tasaidiana na Bwana Tenga na kisekretari ya Cecafa kwa kwamba anaendesha Cecafa kwa njia ambayo itafurahia watu. Akielezea yale aliyoyafanya na anayotarajia kuyafanya huku akiwa na uso wa jamala, Tenga amesema kuwa bado kuna kazi kubwa ya kukuza kiwango cha kandanda kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, kwani bado wana safari ndefu. Hii region yetu ya Cecafa ina kazi kubwa ya kufanya. Tumefanya mengi kusema kweli, pamoja na matatizo yote ambayo tunayo. Na kwa sababu tumekuwa tukiyazungumza ninayafahamu. Hakuna kanda yote Afrika ambayo inafanya mashindano mengi kama Cecafa. Kubwa ambalo ni mama. Bado nchi yetu iko nyuma sana kwa maana ya ushindani. Hatujawahi kupeleka timu yote ile kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kutoka Dar es Salaam ni mwana michezo wako Hemedi Kivuyo, ITV.